kuoni hayataki, ihudhuri hawataki, anasema nimeokoka, anasimama kwenye wokovu hayupo. Ni hajajua yeye ni nani. Mwana tusaidie sana. Hebu angalia kitabu kingine hapa. Angalia Efeso 5:8-9. Basta. 5:8-9 Efeso anasema hivi. Mwone Paulo anasema hivi. Wa Efeso 5. Mstari wa 9. Mstari wa 8 na 9. Mstari wa 8. Paulo anasema. Nitasema katika jina la Yesu. Yes. Kwa maana kwa sababu zamani ninyi ndugu zangu wakina Asheri, wakina Madeje, wakina Eva, mlikuwa kwenye umaraya na uchawi. Amina. Gizani. Wewe wewe unajua mwenyewe michepuko, ulikuwa na michepuko totoro na videko ulikuwa unakunywa. Anasema lakini za siku za leo bali sasa. Kwa hiyo kuanzia sasa mmekuwa nuru katika mmeshageuka, wamekuwa mtumishi wa nani? Mmekuwa nuru katika Bwana. Haleluya. Kuna maneno mazuri. Acha kuwa na ulevi, acha kuwa na uongo, acha kusengenyesha, acha kutengeneza tuhuma. Kuwa na maneno mazuri,